Leo siku ndani ya Madi TV. Ndoa ni jala njema mwanangu. Na niombi kwa kila mtoto wa kike. Na kuolewa ni sheria. Umemtapeli babangu, haijatosha. Still unaendelea kuwatapeli watu wengine, sitokuacha. Unataka pesa wewe, unataka pesa, unataka nini? We, nilete juice. Kwa kuwa hii pesa iko mikononi mwangu, nina uwezo wa kumwambia kila mtu juu ya uovu wako. Samahani, simu ya mteja ukipiga. Talaka, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 usiku, ndani ya Madi TV.